Na washauri wanawake wenzangu wajiunge kwenye hivi vyama vya msingi. Kwa kweli mimi kupitia hiki chama cha ushirika nimenufaika mambo mengi. Yaani kama nilivyoongea mwanzo, pembejeo tunanunua zipo jirani, tunasogezewa huduma ya pembejeo jirani. Sio sawa na miaka ya nyuma tulikuwa tunafuata hadi mjini huko Mafinga hadi ufike hapa, kama mama unachelewa hata kulea familia. Lakini kwa sasa pembejeo tunapata jirani. Vile vile tunauza mazao hapa hapa jirani, tunaungana kwa pamoja, tunauza pamoja. Kwa hiyo kama mama tunapata pembejeo jirani na unaenda kufanya hata majukumu ya nyumbani kwa ajili ya watoto, kuliko mama unaenda kufuata pembejeo Mafinga, unachelewa muda, hata watoto tunashindwa kuwapikia. Kwa hiyo mimi wakina mama wenzangu nawashauri mjiunge kwenye chama cha ushirika ili angalau tuweze kusonga mbele. Vile vile kupitia chama changu hiki cha ushirika unaweza kukopeshwa hata hela, mazao yako yapo ghalani, mtoto inatakiwa aende shule, unakopeshwa hela, mtoto anaendelea kusoma, baadaye akiuzwa mazao atakukata deni na hela yako nyingine utapewa. Kwa hiyo naombeni wakina mama tujitahidi, maana wakina mama sisi ndio wenye majukumu makubwa ya malezi. Tujitahidi tupambane, tujiunge kwenye hivi vyama vya ushirika ili tuweze kulea familia zetu kwa urahisi.